Buka. Sawa. Au ni mtoto wako wewe barabara. Sawa eh? Ibara imekuja au wala dumswali honi yakula. Au mtoto mwema ambaye atakumbia dua. Kwa mujibu wa sura ilivyo. Kwa mujibu wa hali tunazoziona. Tunasema mzee wetu, Sheikh wetu, Sheikh Mtajawane, vitu vyote yeye amefaulu. Kwa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Lakini nini sisi tulobakia tunafanya? Ni wajibu wetu kutengeneza historia nzuri kwa watu wanaofuata. Almaru hadithi man ba'da fa kun hadithan husnan.